Kwa viongozi, ameenda kutafuta William, Arabuta, ameenda kutafuta Tunai, ameenda kutafuta Kijape, ati ya kwamba, aongee Tunai akuja aongee na dollar line, awache hiyo kiti ya Emurua Dikirr, ndio Ngeno peke yake akombe hiyo kiti. Mimi naambia we Ngeno, hiyo kiti haiko kwa ofisi ya William Samuel Arabuta, ama ofisi ya Tunai, iko kwa wananchi. Utaongea na wananchi. Kama uchafanyia kazi wananchi, hiyo itakuwa sauri yako. Mimi dollar line nimesema nitawania hiyo kiti, nitaongea na wananchi mpaka siku ile watu watanipatia hiyo kiti. Sio ati niende ofisi huko niongee na watu wa Emurua Dikirr wanateseka. Amacha mwanga lejo na lejo.